Hello, karibuni tena katika channel yangu ya mapishi Najla's Kitchen. Na leo basi, kama title yangu inavyosema hapo, ukiwa na viazi nyumbani, basi jaribu resipi hii ambayo ni viazi vya sambusa kwa njia nyingine. Ikiwa ni mgeni katika channel yangu, tafadhali na kuomba usiache kusubscribe, kulike na kuniachia comment yako nzuri hapo chini na kugusa hiyo kengele itakayokuja baada ya kusubscribe ili usipitwe na video zangu za kila wiki. Na ikiwa hujanifollow katika social media zangu Facebook na Instagram, kote natumia Najla's Kitchen. Karibuni sana tujifunze jikoni kwangu. Na basi kama unavyoona hapo, utahitaji unga kikombe kimoja, na baada ya kuweka unga utafuatilia na kuweka chumvi kijiko kimoja cha kula, na baada ya kuweka chumvi kijiko kimoja cha kula utafuatilia na kuweka ufuta mweusi kiasi, na baada ya kuweka ufuta mweusi utafuatilia na kuweka mafuta vijiko vitatu vya kula, na baada ya hapo basi uchanganye vizuri unga wako mpaka uchanganyike vizuri, au mpaka pale utakapoona unga wako umeanza kufanya kama kidonge. Hakikisha kuwa unachanganya vizuri sana. Kama unaona hapo, unga wako unafaa uwe kama hivyo. Na baada ya kuchanganya vizuri basi utachukua maji na utaanza kukandia unga wako, na uhakikishe kuwa unga wako unakuwa mgumu kiasi. Yaani usiufanye unga wako mwepesi sana. Endelea kukanda hivyo hivyo mpaka utakapopata donge linalotakiwa. Na baada ya kukanda unga wako, hapo basi utatengeneza donge, na baada ya kutengeneza donge lako utalifinika na kuliacha lipumzike kiasi cha dakika 10. Na kama unavyoona hapo, unga wako unafaa uwe kama hivyo. Kama nilivyosema, tengeneza donge lako na lifinike lipumzike kiasi cha dakika 10. Huku unga wetu ukiendelea kupumzika, tutaendelea na hatua inayofuata. Utakatakata viazi vyako kiasi kama hivyo, kisha utaweka maji na utavitokosa viazi vyako mpaka vitakapo kuiva. Na viazi vyako vikishawiva basi utavimwaga maji, kisha utachukua kitwangio, mie nimetumia glasi, na utavivuruga viazi vyako mpaka vitakapo kuwa vilaini vyote. Na hapo uhakikishe kuwa unavivuruga vizuri ili usiwe na viazi vizima. Na kama unavyoona hapo, nimeshamaliza kuvivuruga viazi vyote. Changanya vizuri kwa kutumia spatula au unaweza ukatumia kijiko. Na baada ya kuchanganya vizuri utaweka kitunguu maji kimoja kilichokatwa vipande vidogo vidogo. Utafuatilia na kuweka giligilani au dania kiasi. Pia utafuatilia na kuweka curry powder kijiko kimoja cha kula. Utaweka na manjano kijiko cha chai, na hapo basi tutakamulia viazi vyetu ili kuvipa viazi vyetu ladha nzuri. Na hapo basi sitaweka chumvi, kwani chumvi niliyochemshia nayo viazi ilikuwa inatosha. Changanya vizuri viazi vyako na uhakikishe kuwa umechanganya vizuri ili kila kitu hapo ndani kipate ladha ya limau na ladha ya vitu vyote ulivyoweka humo ndani. Na kama unavyoona viazi vyako vinafaa vichanganyike viwe kama hivyo. Sasa basi tutachukua unga wetu na tutaanza kutengeneza vidonge vidogo vidogo. Na uhakikishe kuwa madonge yako ni ya size moja yote. Tengeneza madonge madogo madogo na uyaweke katika sahani yako. Na kama unavyoona hapo, hayo ndiyo madonge yetu yote niliyoyatengeneza. Chukua donge moja baada ya jingine na uhakikishe kuwa unafanya, yani donge lako lisiwe duara, liwe kama oval shape vile. Kisha nyunyiza unga kiasi kwa juu na anza kukanda kama hivyo mnavyoona hapo katika video.
Na baada ya kukanda kama hivyo basi, utachukua kisu na utaanza kupasua mistari kama hivyo unavyoona hapo. Na uhakikishe kuwa kisu chako ni cha makali vizuri ili upate, ili mistari yako ipate kuonekana vizuri. Na kama unavyoyaona hapo mistari yangu inaonekana vizuri. Kisha utachukua kiazi chako na utatengeneza kama hivyo na utaweka katikati ya unga wako. Kisha utafunga sambusa yako ya viazi vizuri. Na uhakikishe kuwa umebana pande zote ili viazi vyako visipate kutoka katika mafuta. Na mwisho hapo basi uhakikishe kuwa umebana vizuri au unaweza ukatumia unga kwa kubania mwishowe. Bana kama hivyo unavyoona hapo katika video. Eka pembeni na uendelee na unga wako mwingine mpaka utakapomaliza unga wako wote. Na hiyo hapo basi ni ya pili ninayoionyesha. Utaendelea tu kufanya kama hivyo hivyo mpaka utakapomaliza unga wako wote. Familia yangu imeipenda sana resipi hii ya sambusa za viazi kwa kutumia njia hii. Jaribu na wewe kubadilisha njia ya kutengeneza sambusa zako ili familia yako ienjoy. Na baada ya kumaliza basi teleka pani yako jikoni, kisha eka mafuta yako. Na baada ya kuweka mafuta usisubiri yapate sana. Utaweka samosa zako za viazi ili zipate kuiva nje na ndani. Na pia uziwache zipikike katika moto mdogo mdogo. Usiharakishe samosa zako ili zipate kuiva vizuri. Ukiwa na haraka nazo hazitawiva kwa ndani, zitawiva kwa juu peke yake. Na pia moto ukiwa mkali sana hazitawiva kwa ndani, zitawiva kwa juu peke yake. Na hapo basi ukishaona zimeanza kubadilika kala, utazigeuza geuza ili na upande mwingine upate kupikika vizuri. Na hapo basi samosa zetu za viazi zipo tayari. Zitoe sambusa zako jikoni na uweke sehemu ambayo zitakayotoka mafuta. Na andaa samosa zako za viazi na samosa zako zitakuwa zipo tayari kuliwa. Kama unavyoona mashallah zimetokezea nzuri na zilikuwa crunchy na ziliiva vizuri nje na ndani. Watoto wangu waliniambia niwapikie tena samosa hizi. Jaribu na wewe nyumbani kwako ili familia yako ifurahie resipi hii ambayo ni rahisi sana na unaweza ukatengeneza na vitu vilioko nyumbani kwako. Hope mumeipenda hii resipi na nyinyi mtajaribu. Asanteni sana kwa kutazama video yangu. Kama wewe ni mgeni katika channel yangu, tafadhali na kuomba usiache kusubscribe pamoja na kulike na kuniachia komenti yako nzuri hapo chini. Na kugusa hiyo kengele itakayokuja baada ya kusubscribe ili usipitwe na video zangu za kila wiki. Na ikiwa haujanifollow katika social media zangu, Facebook na Instagram kote natumia Najla's Kitchen. Asanteni na kwaherini na nawatakia siku njema.